Dereva, nimekwambia fanya haraka. Na mwe bosi wangu nataka nikose kazi. Wote ndio wale wale nyie. Nataka nikose kazi. Mama tulia. Ah, we mama naona mdomo kweli. Hii barabara sio ya baba yetu. Ehe, simama kwanza. Niache baba, niache baba. Nimemwona rafiki yangu. Yaani mama unaongea kweli kweli yani. Haya basi shuka, nipe hela yangu. Yaani dereva na mdomo wewe liangalie. Ah, chukua hela yako basi. We mama vipi, ondoka bana, usincheleweshe mie. Hanifa shoga yangu, mna tabia mbaya wewe na mazoea. Tangia mwendo uko chuha, hata mkirudi amje kutusalimia. Masomo shoga yangu, si unajua masomo yanabana. Na hicho kipala hapo juu vipi mwenzangu? Kama mjusi. Wewe na shoga yangu, mambo mengine uache yakupite. Kae mbea wewe. Vipi kwanza umeshukuru kwenye gari, unaenda wapi? Hai hai shoga yangu, niambie basi. Shoga yangu, nimepata bosi mwenzio. Si unajua masuala yangu ya muziki. Sasa hapa naenda kukutana naye. Anataka nisimamie kazi zangu. He, shoga yangu, nani unaimba? Na staili yako ya kuimba kama ngombe, utatoka kweli? Haya, kila laheri shoga yangu, basi nenda. Ah, anifanya nishakuzoea rafiki yangu pala kama mjusi. Mwambie mazoea basi akirudi aje kusalimia, tumemmisi. Na nyie mkienda chuo, wewe mrudi atakusalimia, tumewamisi mtaani. Yeye ndo mashoga zetu. Aya shoga yangu usijali, tena kumpa taarifa zake kwamba unataka uimbe muziki. Ehe, na atacheka na ile sauti yako kama kome. Haya rafiki yangu Anifa, kwa heri. Haya shoga yangu, tutaonana. Lakini mama, mimi na mchumba wangu anaitwa Mazoea. Baba ananichagulia mchumba mimi. Na Mazoea nimemwahidi kwamba atakapomaliza chuo ndo nitamuoa. Kwani baba ananifanyia hivi mimi? Kiukweli nitotonga hata mimi sielewi. Yaani hapa nilipo nimechoka kwa kweli. Yaani baba yako anajeuni, kiburi, mbishi kwa kweli. Nimwambia sasa mambo kuchukua chumba yanatokea wapi? Ndio hivyo mwanangu. Wewe kijana muongea naye mwenyewe. Mimi siwezi kuongea naye. Nasikia kama ngose blue unafunguliwa au unatakuwa ni wewe. So unafikiri atakuwa nani mwingine mwanangu? Mimi naondoka. Mimi naogopa kwa baba yako. Wewe kaa ongee naye hapa, mtajua wenyewe. Dai sio huyu mzee huyu mwambeka kizamani. Aisee mimi singakubali hata kidogo. Mateso mwanangu, ujambo? Sijambo baba, shikamoo. Yaani wewe usio unaashiria kabisa mama yako ameshakupa ujumbe. Sasa subiri nikae hapo tuongee vizuri. Mateso mwanangu, mimi ndo nina mamlaka na nishaamua kila kitu. Mimi ndo nimekuchagulia mchumba, sina mjadala. Lakini baba, haya masuala ya kuchagua na mchumba yashapitwa na wakati. Mimi na mchumba wangu anaitwa Mazoea, nimemwahidi vitu vingi sana. Akimaliza chuo, sasa hivi kwa mwaka wa tatu, akimaliza chuo ndo nitakuja kumuoa. Sasa nafikiri mtoto wangu atajisikiaje baba? Haya masuala niachie mwenyewe ya mchumba. Kumbe mtoto una akili kama mama yako eh? Sasa ukataja jambo hili nakupa laana na unakuwa sio mtoto wangu tena wa kukuzaa. He? Laana tena mzee? Da, ila mzee sio kabisa, mimi sijafiki kabisa yani. Utajua mwenyewe, mimi nishamaliza. Kwanza mama yako yuko wapi? Ah, kamongele jikoni bwana. Ah. Utajijua mwenyewe mateso. Nitakupa laana. Na wiki ijayo naenda kuongea na wazazi wa huyo mchumba. Ole wako ukatae. Da aise, bora nje kushinda huko tu restaurant. Mwana mwanamke anaongea kama kiwembe, mishi kama kalenda, tarehe moja hiyo hiyo, haibadiliki. Bora njiburudishe njimbie nyimbo kidogo. Embe dodo, limelala mchangani. Kwa ubani, amazoea, uwe wangu wa milele. Ah, wanawake bwana, stress itupu. Yule sifaidi yule, anongepeke kama chizi au mapenzi ya mchanga ya squeeze faidi. Sibini mwite kwaza, we faidi we. Vipi kaka mkongo, njoo tuongee huku bwana, mimi nina mawazo mwenzako. Faidi, mimi nawe nyumbani bwana, ndio umeenda sana. Niambie, kuna kipi kipya? Sawa kaka, jipya, Mateso anataka kuoa, anataka kumua Mazoea. Mateso anataka kuoa Mateso, unamjua mimi? Kwa ni Mungu mkubwa, basi tutaongea vizuri rafiki yangu Faidi.
Ehe bosi, nishafika sasa. Yule aliongea na mimi kwenye simu, yule mwanamuziki. Ehe, niambie sasa mipango yako bosi juu yangu. Aha, kumbe ndio wewe. Kampuni yetu ina malengo mazuri sana na wewe. Lakini inabidi tukae chini tuangalie mikataba na tujulizishe juu uwezo wako. Hebu imba kidogo nikusikie. Jamani wanaume wabaya, tena wabaya sana, hawafai kuwepo duniani. Ah, ila sio mbaya. Ukitaka uwepesi wa kuingia katika kampuni yetu vizuri, kuna jambo moja tutaongea. Hilo ni jambo la siri, fanya liwe siri. Mimi nakutaka binti. He, unanitaka? Vipi sasa? Kwa nini? Ndio hivyo binti, ukitaka uwepesi, wewe nikubalie ombi langu, mambo yote yataenda sawa. Utakuwa mwanamuziki mkubwa sana hapa nchini kwetu. Au utaki kuwa mwanamuziki kwa mkubwa hapa nchini kwetu, eh? Mm, ila sawa. Kwa hiyo nitakuwa mwanamuziki mkubwa nikikubalia, si ndio bwana bosi, eh? Hilo halina shaka binti, wewe ondoa shaka kabisa. Utakuwa mwanamuziki mkubwa kabisa hapa nchini kwetu. Kama umenikubalia, basi kila kitu kitaenda sawa. Lakini mimi nina mume, sasa nitafanya nini bosi? Hilo halina shaka binti, mume wako ni kitu gani bwana? Basi sawa, mimi wangu mitamulu, ila mimi nataka niwe mwanamuziki mkubwa tu, hilo halina shaka. Aisee, umzee mimi nimemkosea nini mpaka nichagulie mwanamke kumuoa? Inaniuma sana yani, anataka nipelana mie. Yaani mimi nimefanyia nini umzee kikubwa yani?